Salamu alaikum, mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Siku nyingine tena basi nakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi cha kupendwa cha Mahanjumati. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bahresa, kampuni pekee inayozalisha ungangano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia Mahanjumati, mpenzi mtazamaji, tuko hapa Simply Fresh Supermarket kwenye Market Cafe, na tutaonyesha mapishi ambayo mwisho wa siku utaburudika, lakini pia kujifunza kwa vyakula vyote ambavyo tutavionyesha leo kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utapata kujifunza iftar gani ambayo unaweza kuiandaa kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo basi mpenzi mtazamaji, tutakuandalia pishi ambalo wengi wenu waliomba jinsi gani ya kuliandaa. Tutaonyesha jinsi gani ya kuandaa pishi hili, na leo tutaandaa kalmati. Kwa hiyo nikusihi tuwe wote uangalie mahitaji gani ambayo utahitaji kwa ajili ya kupika pishi hili la kalmati, lakini hatutapika kalmati peke yake. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni siku 30, na kuna iftari tofauti ambazo kila siku watu wanapika. Kwa hiyo tumeona ni heri tuonyeshe vitu viwili tofauti ambavyo mwisho wa siku basi tutajifunza mapishi mawili kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Leo tutakuonyesha jinsi gani ya kuandaa kalmati, lakini kwa upande wa kalmati basi tutatumia unga Azam PPF, na utaona jinsi gani ya kutumia unga huu kukamilisha pishi hili la kalmati. Azam PPF inapatikana kwenye ujazo tofauti wa kuanzia kilo 1, kilo 2, kilo 5 mpaka 25. Kwa inategemea na ukubwa wa familia yako. Lakini kushauri kwamba ununue Azam PPF kilo 1 kama una familia ndogo, ama kilo 5 kama una familia kubwa. Hii ni kwa ajili ya kuepuka kununua kwa kupima dukani, kwa sababu unga ambao kupima dukani, kwanza tunahofia usalama wake, na pia unakuwa wazi muda mrefu. Kwa ndo maana tumetengeneza package tofauti kulingana na matumizi yako hapo nyumbani. Kuna kilo 1, kilo 2, kilo 5 mpaka kilo 25. Kwa Azam PPF leo tutatumia kwa ajili ya kupikia kalmati, lakini unga huu pia unafaa kwa ajili ya kupikia vitu tofauti vinavyohitaji unga laini na mweupe, kama vile visheti, chapati, kalmati, donut, na vyote vinavyohitaji unga laini na mweupe. Naam, kama nilivyokuambia, nitakuwa na chef kutoka hapa Simply Fresh Supermarket, Market Cafe. Karibu chef. Asante, naitwa Hassan Saidi Hassan. Karibuni. Asante. Chef, unatayarisha nini? Natayarisha kalmati na uji wa mchele. Okay, kwa kwanza basi tungewaambia watazamaji wetu mahitaji ambayo ya kukamilisha pishi hili kwanza la kalmati. Unahitaji kuwa na nini na nini ili kalmati zitimie? Kalmati kama kalmati, kabla hujaanza kupika kalmati inabidi upime kwanza, labda kutokana na watu wako wapo ngapi. Okay, na mahitaji gani ambayo sasa yanahitajika ili ukamilishe hili? Mahitaji yanayohitajika ni unga, iliki ambayo ni cardamom, chumvi, mayai, sukari na hamira. Okay. Sawa, na kwenye upimaji wake, let's say kama unataka kupika kalmati za gramu 250 kama kilo. Natumia unga gramu 250. Yai gramu 5. Okay. Chumvi gramu 5. Okay. Sukari gramu 5. Na hiliki? Iliki gramu 10, gramu 5, hamira ndo gramu 10. Okay. Sawa, unaweza basi tukaanza kuchanganya. Tunaanza kuchanganya hivi. Hivi. Unatoka. Kwa unaweza kuweka vitu vyote pamoja. Unaweza kuweka vitu vyote kwa pamoja. Okay. Au unaweza kupima kwa separate. Okay. Kwa hiyo hapa hivi tunaweza kuweka hamira, tunapatia iliki ambaye ni cardamom, mm-hmm.
Unafatia chumvi. Unafatia sukari. Unaweza kuchanganya vitu vikavu vyote. Hapa unaweza kukaa na maji ya vuguvugu au maji hivi vi plain. Okay. Alafu tunachanganya. Hivi tunachanganya ili mchanganyiko uwe vizuri. Baada hapo unatia maji? Baada hapo tunatia maji na yai. Sawa. Koroga. Bado mzito. Mtazamaji, huu ni mchanganyiko wa unga ngano, chumvi, sukari, iliki pamoja na hamira, na unatakiwa uchanganye mpaka uwe smooth kabisa. Na kwa sababu tumetia hamira, natumaini tutaacha kwanza pembeni uumuke. Ndio. Na unaacha kwa muda gani? Tunaweka kama dakika 20. Okay. Ukiumuka unapasha mafuta yako kwenye pani, afu unapika. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, na tumetumia unga wa Azam PPF kwa ajili ya kutengenezea hizi kalmati, na kama unavyoona mchanganyiko uko tayari, kwa utaweka pembeni ili uumuke. Lakini hapa tayari tuna mchanganyiko mwingine ambao tayari tulishaumua kama hivi unavyoona. Kwa unatakiwa uache uumuke, na baada ya kuumuka sasa ndio utaanza ku deep fry. Hizi si tuna deep fry, eh? Ndio. Deep fry ina maana unaweka mafuta kwenye pan, mafuta ambayo yamejaa kikaangio, ili wakati unakaanga basi zidumbukie ndani na zijikaange. Na wakati wakaanga, chef, mafuta anatakiwa ya moto ama ya medium? Ya moto. Ya moto sana. Eh. Okay. Ndiyo. Sawa. Hapa hivi tunawasha moto kama ifuatavyo. Unaweza kwanza ukaweka moto kidogo kidogo au unaweza ukaweka mwingi. Okay. Kwa sababu kutokana na oda au muda wako. Na kalmati unaweza kuzipika kwa shape ya ina gani au kwa ukubwa gani? Unaweza kupika kwa kubwa au unaweza kuchukua vidogo vidogo. Okay. Kwa ni mapendekezo yako mwenyewe. Au unaweza kupima kwa uzito kwa gramu nani? Okay. Kalmati ni moja ya mapishi ambayo yanapendwa sana kwenye huu kwa Ramadhani. Ni kitu ambacho unaweza kusave wakati wa kufutari, na ni kitu cha sukari, kwa hiyo kinakuongezea pia nguvu mwilini wakati wa kufutari, kwa sababu siku nzima mtu anakuwa amefunga na amekosa sukari mwilini na anakuwa very dehydrated. Kwa hiyo kila kitu cha sukari pia ni kizuri. Na ndio maana wengi saa kufuturu wanashauriwa kula tende. Kama hujapata tende, basi unaweza kupika kitu cha sukari kama hii kalmati, na ukaweza kufungulia mwadhini tunasema. Na hizi kalmati unaweza kuzipika kwa njia tofauti. Kama tunavyoona tukikaanga, wengine wanapenda kuwekea sukari kwa juu, yani ukatengeneza shilo ukaimwagia kwa juu, ama kwa sababu ndani tayari chef amechanganya sukari, basi unaweza kuzipika hivyo hivyo na bila kuadd sukari pia juu yake. Yeah. Na kwa wale ambao pia wana maradhi ya sukari, unaweza kuzipika hizi kalmati na bila kutia sukari ndani yake, na pia ukaserve bila kumwagia sukari juu. Yeah. Bado zitakuwa zina ladha nzuri, kwa sababu tumetia chumvi pia kwa mbali na hiliki kwa ajili ya kuongezea ladha. Hapo hivi tayari. Na baada ya kuwasha kuumuka, kama unavyoona unakuwa unavimba. Kwa hiyo kabla ya kuanza kupika, kwanza unatakiwa ukoroge kidogo.
kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kalmati zetu tushazikaanga ziko tayari, lakini hizi una option nyingi ya kuseve. Unaweza tu kunyunyuzia icing sugar kwa juu ama kumwagia brown sugar ambayo umeichanganya na amdalasini kidogo ili upate harufu nzuri, lakini sisi hapa tutaimwagia sugar syrup. Na jinsi basi tupoteneza hii sugar syrup, hii tunasema ni Kiswahili rahisi cha sugar syrup, tunaweza kuambia ni nini? Chai, sukari ambayo imepikwa. Yes, sukari na maji ambayo yamepikwa kwa pamoja, ama tunaweza kuita shila. Hii inatumika kutengenezea kalmati, unaweza kuwekea kwenye visheti. Na utengenezaji wake kama nilivyokuambia ni rahisi sana, ni sukari na maji. Kwa unachemsha paka utakapoona imeanza kunata, inakuwa iko tayari. Na kama sisi unavyoona hapa, tutaimwagia tu juu ya hizi kalmati kwa ajili tu ya kuzipa ladha. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzoni, unaweza kuserve kwa njia tofauti. Unaweza tu kumwagia icing sugar ama ukachukua sukari ukachanganya na amdalasini, pia inaongeza ladha nzuri. Kama ulivyoona, sisi kalmati zetu ziko tayari. Kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuonyesha jinsi gani sasa ya kuandaa uji wa mchele, ambapo Chef Hassan hapa kutoka Market Cafe iliyoko Simply Fresh Supermarket atatuandalia. Na uji basi ni maarufu sana sehemu kama hii, kwa hiyo ukija, ni matumaini yangu basi hautaukosa, na ni kitu ambacho kina ladha nzuri na utafurahia nacho. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa tumerejea tena. Chef sasa hivi anatutayarishia uji wa mchele. Na mahitaji yake basi ni nini? Tunapikiaje uji sasa? Ah, ukitaka kuandaa uji wa mchele, unaanza unachukua mchele, unauchambua. Ukiuchambua, unaweka maji kidogo. Okay, yani unaloweka. Okay. Ukiloweka, unaanza kuweka kwa lisali moja ili ukije kusaga kwenye blender. Makopo laini tayari. Makopo uko laini tayari. Okay. Nasagika vizuri. Na ukisaga unasagia maji tu au maziwa? Ukisaga unasagia maji ambayo uloelekea. Uloelekea. Okay. Sawa. Na unausaga paka unakuwa kabisa smooth ama unabaki na vichengachenga kidogo? Hapo kuna option mbili. Uh-huh. Unaweza ukasaga ikawa smooth kama ukitaka smooth bila, yani unapokunywa uji usiwe na chengachenga. Okay. Au unaweza ukawa umesaga kidogo ili uwe na chembechenga unapoona kula. Unatafuna na mchele. Unatafuna na mchele. Okay, sawa. Na baada ya kusaga sasa mchele wako, kitu gani kingine ambacho kinaingia kwenye huo uji? Unaingia maziwa, butter, iliki naona hapa. Iliki, cardamom ambaye na black pepper, ni pilipili manga. Na sukari. Na sukari. Okay. Sawa. Kwa flavor yake itatokea kwenye iliki na pilipili manga kidogo. Na black pepper. Sawa. Kwa tuanze kupika? Ndiyo. Kwa hiyo baada ya kusaga unakuja unawasha moto. Moto kidogo. Unatia. Na ni mchele aina yoyote, si ndio? Ni mchele aina yoyote. Na kama unataka kutumia labda unga wa mchele badala ya kusaga nani mchele wenyewe, unaweza kutumia unga? Ndiyo, unaweza ukautumia unga, lakini huo wa mchele. Ya unga wa mchele ina maana kwanza utaweka maji alafu utakoroga kama unavyokoroga unga nani uji wa wasembe. Okay. Mimina ya. Bado mzizi, unaongeza maziwa? Ongeza hiyo kana kana. Tare. Bado. Ongeza. Hapo tayari. Okay. Kwa hapo unaendelea ku whisk paka unapokuwa unaendelea kwa mzito. Paka unapokuwa unaanza kuchemka ukiwaachia. Okay. Na wakati wa kusaga ukiweka mwingi bila unalio unakuwa ni kama gundi unashikana. Kwa hiyo inabidi usiachie hii whisky, unakoroga, hakikisha imechemka ndio unaachia.
Ndio nimeona wakati unakoroga inatengeneza kama mabuje. Na maana kama utakuwa uyakorogi vizuri? Inabidi uyakoroge vizuri ili ifanyeje? Iwe smooth sasa. Iwe smooth sasa. Okay. Kama inakuja kama mabuja, unaweza ukaongeza maji au maziwa kama unayo. Kama una maziwa, unaweka maji. Kwa na maana hivi vitu vingine tuteka baada kwa tayari imeshaanza kuwa nzito. Baada ya kuanza nzito. Okay. Unatia iliki, hapo unatia na black pepper. Okay. Inatakiwa chemke kwa muda gani? Kwa nusu kama nusu saa. Uje hauna option unaweza kunywa muda wote, si ndio? Unaweza kunywa muda wote. Unafaa kwa mgonjwa watoto. Okay. Kwa wajawazito. Kwa nini wajawazito? Kwa sababu una afya. Okay. Kazi kubwa kwenye kuandaa uji huu ni ule muda wa kuuza. Hicho tu kwa sababu hata naona mahitaji yake pia sio complicated. Kwa sababu nakopo ndio sio nalio. Kwa kazi kubwa ni kukoroga tu. Na maana ukishasaga mchele wako vizuri, kuweka na maziwa unakoroga mpaka utakapopata ule uzito unaotaka. Weka black pepper. Hii ni sawa? Tunaweka bata ambaye kama unavyoona hapo ukiona chemka unatakiwa uwe na maji au maziwa pia. Kwa hapa tunaongeza maziwa kwa sababu uji wetu tunataka uwe mwepesi. Kwa hiyo sukari unaiweka mwisho kabisa eh? Okay. Hapo tena unaacha unaendelea tena kuchemka hapa utakapokuwa sasa? Utakapokuwa upo tayari ndio utakapokuwa unaipoa. Okay. Naona hii hapa. Na sukari unaweka kiasi gani ama unakisia kutokana na mtu anayependa? Unakisia kiasi gani ambapo labda kama una watu 4 5 unaweza kaweka gramu 10 za sukari au kama una watu zaidi ya 20 unaweza kaweka gramu 500 ambayo ni nusu yake ya sukari. Na kama ulivyoona mpenzi mtazamaji tayari tunaendelea kutayarisha huu uji ni wa mchele. Na kilichobaki hapo ni kuchemka tu kidogo na kusave. Kama ulivyoona mahitaji yake basi ni rahisi kwa wale ambao basi hawakuona tokea mwanzo. Jinsi tulivyoandaa huu uji ni kwamba mchele unatakiwa uroweke, baada hapo unausaga katika blender na unausaga kutokana na yale maji ambayo umetumia kurowekea. Baada hapo utamimina ule mchanganyiko ambao umeusaga katika blender, utamimina katika sufuria, kisha utamimina maziwa huku unaendelea kukoroga mpaka utakapopata ule uzito ambao unaupendelea wewe mwenyewe. Na baada hapo basi utauacha uchemke vizuri kabisa mpaka ule mchele upate kuiva vizuri, kisha tunaweka vitu vifuatavyo kwa ajili tu ya ladha ambao tumeweka iliki pamoja na iliki la pilipili manga, kisha ameweka na bata kidogo kwa ajili ya kulainisha huu uji. Na kama ulivyoona basi baada tena kuendelea kuchemka tuliongeza tena kwa kuweka maji ili kupata ule wepesi wa uji ambao unatakiwa. Na mwisho kabisa tumemalizia kwa kuweka sukari na sasa hivi basi uji wetu unaendelea kuchemka taratibu. Baada ya muda mchache tutakuonyesha jinsi gani utakapokuwa tumeusave. Hapa tupo Simply Fresh Supermarket na tuko katika jiko lao hili la Market Cafe na hawa wanapatikana huku Masaki. Na katika huu mwezi mzima wa Ramadan basi wanakutayarishia iftar, kwa karibuni sana kwa ajili ya kujumuika na wale wote ambao wanafunga hapa Market Cafe kwa ajili ya kupata iftar nzuri na yenye ladha ya ki Simply Fresh. Tuko na Chef Hassan hapa ambao anatayarishia uji wake maarufu sana ambao huu ni uji wa mchele, watu wengi sana wanaupenda hapa. Kusihi uje hapa na familia yako ufurahie iftari yako.
Naam, kama ulivyoona paka hapa ndo tumeshakamilisha iftari yetu siku ya leo. Na leo kupitia Mahanjumati basi tumeonyesha jinsi gani ya kuandaa kalmati pamoja na uji wa mchele. Na nilikuwa na Chef Hassan hapa kutoka Simply Fresh Supermarket, Market Cafe. Yeye ndo ametuandalia iftari hizi mbili ambapo tumetayarisha kalmati kwa kutumia unga wa Azam PPF, lakini pia tumeandaa na uji wa mchele ambao tumetumia maziwa ndani yake pamoja na bata, hiliki kidogo pamoja na pilipili manga. Matumaini yangu basi umeburudika lakini pia kujifunza kwa ile yote ambayo tulikuwa nayo siku ya leo kupitia hapa Mahanjumati. Kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Lakini pia kama ungependa kuona iftari yoyote kupitia kipindi chetu hiki cha Mahanjumati ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tafadhali wasiliana nasi pia na tuambie pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia Mahanjumati. Niwashukuru sana wale wote ambao wamechukua muda wao wote kuangalia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia wadhamini wetu SS Bahresa, kampuni pekee na uzalisha ungangano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nitakie Ramadan Karim, Insom Makbul. Bye.